tupange, tuweke kwa budget ya mwaka huu unakuja. Alafu hiyo barabara tutajengea nyinyi. Sio tumekubaliana? Alafu pia ningetaka nitangaze hapa Kemoka tuko na substation ya Kenya Power tunajenga ya karibu 4.3 billion kwa sababu tuko na matatizo ya umeme hapa Gong Town, Kiserian, Ongata Rongai na pia Karen pahali mimi naishi. Si stima ina shida ikipotea usiku. So hiyo kazi ni 96%. Mwezi ya saba tutakuja na rais kuifungua, alafu mutapata umeme bila matatizo usiku na mchana. Pia tukiwa hapo tuko na maneno ya hizo shule mbili, Ololua Primary na hii Gong Township. Huyu mheshimiwa Ngogoyo analia, tusaidie mambo ya junior secondary school kwa sababu amelemewa kidogo. So serikali itasaidia hizo shule mbili na Ololua Primary School tutapeana 3 million na township 3 million. Ndio muweze kumaliza hiyo kazi ambaye iko. Mambo ya sewage nimesema itakuja. Sasa Ngogoyo anasema hapo kwa library iko mahasala hapo wamekwama ya kwamba wanakuwa displaced, angetaka tuwasaidie kustabilize hawa. So Ngogoyo, kwa hiyo mahasalas, I'll give you 500,000 wapange ndio waweze kuendelea na mambo yao. Pia ningetaka nichukue nafasi hii niseme ya kwamba umesikia rais na mimi tumeanza vita ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe haramu. Muko na habari ya muna habari? Eh? Muko na habari? Tumeanza pale mkoa wakati kwa sababu ndio kulikuwa kubaya sana. Lakini hata hapa si kuzuri. Jana tukiwa Rongai na rais na kulikuwa saa ine, kulikuwa na vijana walevi. Kulikuwa na wengine ukiangalia macho unaona kuna kitu wamevuta na ni sawa. I want to say this. The county commissioner, the county commander, you listen to me properly.